kazi, twende kazi Musalia. Wananchi, tuko pamoja na wewe. Twende kazi, twende kazi. In Meru, know this not your first time to come here. The last time you came, the Nchuri Cheke named you Ntomukiri, which means the peaceful one. As they say, in politics, there are no permanent friends and there are no permanent enemies. What we have are permanent interests. So this time, Mheshimiwa, I want to listen to you to hear whether you'll be taking care of our interests as the people of Meru. Even God gives you the grace to get there. Meru wana idadi kubwa ya watu. If resources are being allocated, do they measure up to that population of Meru? These are the questions that we must ask ourselves and we must respond to as a country, so that everybody in all our 47 counties, they get what is rightfully due to them. Tunataka tuzumuzie ukulima wa Meru, watupatie mawaidha. Tunataka tusikize the plight of the miraa farmer, kwa sababu shida imeingia sana. Wale ambao walikuwa na uwezo wa kulipa school fees, wa kulipa madeni yao ya hospitali, ama mambo mengine, sasa wanapata shida. Kwa hivyo, hata within the regional framework, what can be done to improve regional trade so that zile milango zimefungwa kwa inchi jirani ambazo nanunua miraa, what can we do collectively? Na mimi nasimama hapa because we can find a solution. Na mimi niko hapa kusema kwamba muniangalie vizuri, kwa sababu kwa mambo ya kiuchumi nishapitia kwa hiyo factory ya kuangazia mambo ya uchumi. Mimi najua tukishikana tunaweza badilisha maisha ya Wakenya na uchumi wetu uwe bora na Mkenya pate pesa zaidi. Twende kazi Musalia, wananchi tuko pamoja na wewe. Ho nyota yako inang'aa, nyota yako yapendeza. Na leo tumekuwa wageni wa governor na viongozi wa Meru. Wametueleza mambo mengi sana kuhusu Meru. Na mimi kama ma DVD pia natafuta kitu cha rais katika Kenya hii.